don't leave, Mimi see Jui. Begin and Niki Baki, Mimi see Jui. Begin and Nira in love, Mimi see Jui. Begin and Nick Alonso, Mimi see Jui. Begin and Nicarua, Mimi see Jui. Begin and Baba Jimmy, Mimi see Jui. Begin and Franco, Mimi see Jui. Begin and Bishop Umagi, Mimi see Jui. Begin and Magambo, Mimi see Jui. Begin and Uru, Mimi see Jui. Begin and Eruto, Mimi see Jui. Ninani. Ninani, atakae komboa Kenya. Ninani, atakae komboa Ninani. Karibu sana msikilizaji katika awamu nyingine tena ya Mkatwende Weka Weka Friday. Siku ya Ijumaa dakika zikuwa zimekatika 10 baada ya saa 2 za asubuhi. Mm-hmm. Ikiwa ni ndani tu ya awamu nyingine tena ya mazungumzo, ambapo tulikueleza kuwa tutakuwa tunaungana naye afisa kutoka katika shirika la kushughulikia haki za kibinadamu, KHRC. KHRC, yes. Samahani. Ambapo inaangazia tu haki za kibinadamu. Mm-hmm. Na tayari studioni tunaye bwana Saul Kakai. Mm-hmm. Ambaye amefika. Labda bwana Saul Kakai anaweza kujieleza, alafu tukaanzia pale, yeye ni nani, anafanya nini, mambo kama haya. Karibu sana bwana Saul Kakai studioni. Asante na shukuru. Mm-hmm. Majina yangu ni Saul Kakai. Yes. Mimi ni mchungaji wa kanisa la PH. Mm-hmm. Kule Malaba East. Mm-hmm. Kulingana na mpaka eti ya kanisa la PH. Yes. Kando na hiyo, mimi pia ni mtetezi wa haki za binadamu. Mm-hmm. Tunafanya kazi na wenzangu. Mm-hmm. In the entire Kakamega County. Na Masisha Kinyalu, Malaba, Kolomana and the others. Mm-hmm. Yeah. Okay. Okay, karibu sana katika studio zetu. Nashukuru. Ulivyosikia msikilizaji, tayari mgeni ya Shafika ambaye ni afisa anashughulikia kutetea haki za kibinadamu. Na kuna baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia haswa kuhusiana na kura za mchujo ambazo ziliweza kufanyika katika vyama mbalimbali vya kisiasa. Vile vile tutakuwa tunaangazia masuala ya vijana na ajira, na vile vile tutakuwa tunazungumzia kuhusiana tu na mafunzo. Yes, ya civic uma. Education, civic ya education. Mafunzo ya umma. Yes, kuhusiana na process nzima ya uchaguzi. Mm-hmm. Tangia kujiandikisha kama wapiga kura. Yes. Hadi sasa haki za mwananchi. Mm-hmm. Ni zipi kabisa. Baada ya hapo tutakuwa tunaangalia kwa ujumla jinsi ambavyo inaendeshwa. Mm-hmm. Labda serikali ama viongozi. Yes. Kuendesha, yani we'll be talking about governance. Yes. Mm. Ndiyo maswala ambayo tutakuwa tunazungumzia, na kumbuka baadaye tutakuwa tunakupa nafasi. Mm-hmm. Unauliza swali lako kuhusiana tu na maswala ya haki za kibinadamu. Mm-hmm. Lakini katika muda wa baadaye hapo tukishaanza mazungumzo yetu. Karibu sana. Mm-hmm. Okay. Labda tunaweza kung'oa nanga. Labda utueleze shirika la KHRC kwanza linafanya nini? Shirika la KHRC ni shirika ambalo ni non-funding organization. Inafanya kazi na kuhamasisha watu. Mm-hmm. Kuhusu haki zao. Kwanza, mwanadamu unapozaliwa unafaa ujue kwamba una haki zako kuishi kama mwanadamu. Una haki ya kuwa na mazingira bora. Mm-hmm. Una haki pia ya mahitaji ambayo mwanadamu anahitaji. Hasa sana tunaangazia mambo ya dhuluma. Dhuluma ya kibinadamu. Kuna watu hawajui haki zao. Mm-hmm. So kupitia kwa hili shirika. Mm-hmm. Huwa tunaelimisha watu wajue haki zao, wajue ni wapi wanakuwa wanakosewa na ni wapi wataka wanawasaenda, ili kwamba apate usaidizi kamili kulingana na shida ambayo amekumbana nazo. Mm-hmm. Yeah. Okay. Kwa hivyo labda tutaanza kung'oa nanga na siasa. Tuzungumzie swala la uchaguzi wa vyama. Yes. Uchaguzi wa mchujo wa vyama, party primaries kwa Kiingereza, uliweza kuwa na changamoto hapa na pale, na labda nyinyi kama kutoka katika shirika la KHRC. Yes. Mna nini kuhusiana na pengine nafasi yenu, nafasi yenu ni gani katika shughuli nzima ya kura za mchujo? Sisi kama shirika, nafasi yetu ni kwamba we are not partisan. Tunaangalia vile hali ya kura inakuwa. Kama kumekuwa na mali ambapo kuna ukosefu fulani, mtu ameonewa ama akatendewa haki. Mm-hmm. Tunafuatilia tukiwe kwamba ni jinsi gani atakavyopata haki yake. Yes. Kwa mfano sasa ninapoongea hivi, tumekuwa na party primaries ambapo nimekuwa nikiangalia, nikichunguza kama observer, nione ni nini kinachoendelea. Mm-hmm.
tumekuwa na dosari mingi sana wakati wa body primaries. Nimetembea indaya ya Kakamega County, nimekuwa Malava, Shinyalu, Ikolomani, Mumias East. Na kuna watu, kuna mambo ambayo ilifanyika ambayo mimi binafsi kama mdedesi niliona kwamba hakika sio mambo mazuri. Hasa upande wa kura, wakati vyama ulikuwa ndachukua wa viongozi wao, hatukuwa na orodha kamili ama register kamili. Alafu kiamba lingine kwamba register hizi kura hazikupikwa siku ndadikwa na pikwa siku tofauti tofauti. So watu wangeungana ili kwamba wasaidie mtu fulani walete weak candidate, kwamba unapofika wakati wa uchaguzi huyu mtu weak candidate kura inapofika aondolewe kwa njia rahisi. So vyama vilikuwa naungana kwa kile kupika vita wale ambao ni wa strong candidates. Yes. Ili kwamba walete weak candidate second that come August elections wamtrounce kwa njia ambayo njia rahisi. Yes. So ningependekeza kwamba in future tuwe na register IEPC. Itoa register kila vyama ili tuwe na orodha kamili wakati wa primaries. Tuwe na orodha kamili tujue ni nani ambaye anakaa kwa kitaka chama gani. Yes. Otherwise imekuwa imekichanganya watu. Watu wanasaidia wengine. Kwa mfano wale wamefanya uchaguzi leo na wanasikia kwamba next week ni chama kingine. Uwezi kujua ni nani ambaye alisika kwa hiyo chama, nani ambaye anasika kwa chama ambaye ni sahihi. Okay. So imekuwa ni shit all over. Sasa tumepata waniacha ambaye hakika sio kamili. Okay, matokeo ambaye imetokea hii uwezi kuyadilia maneno kwamba ni matokeo kamili. Kwa maana hawakuwa wafuasi kamili wa chama fulani ndio walipika hizo kura. Yeah. Okay, na wakati ambapo unasema labda chaguzi za mchujo ziliweza kuwa na matatizo kidogo, labda shirika la KHRC lina msimamo upi kuhusiana na swala hili, ama linaweza kuwasaidia hao wagombezi ambao labda walipoteza viti vile kwa njia ambayo si halali? Ya, that's why tuko kwa kini kwa mashinani. Tunafanya documentation. Napeleka report kwa hitu office waangalia waone kinzi kani. Because unakiwa ukiwa mnyonge na umethulumiwa, lazima usikike kupitia kwa sauti fulani. Na we pinafsi kama mtu pinafsi uwezi ongea mambo isipokuwa kupitia kwa shirika. So hiyo ndio kazi ambayo tunafanya. Wakati tunaona chambo mbaya likitokea, sisi kama wadadesi ama observers hatuwezi ingilia, lakini tuna document naangalia. Yes. Ripoti. Alafu naiangalia, wanachua kweli huyu mtu analalamika kihalali ama kuna chambo kani liendelea. Na pengine habari hizi mnazipata vipi? Mnawapelelezi pale mashinani kwa ground ambao wanachunguza, ama habari hizi mnazipata vipi kujua pengine kuwa haki kutendeka katika chama fulani, haki kutendeka katika mwaniaji fulani? Mnapata vipi habari hizo? Tuna watu wetu mashinani ambapo tuna network na hao watu. Kwa mfano mimi nikiwa mahali hapa hivi nyumbani ni Malava, lakini kasa nayefanya ni kuangalia amini chake upindae Kakamega County nione vile kunaendelea process inaendelea. Alafu na document na tume report head office. Okay. Yeah. Okay. So kwa hivyo lile jambo ambalo najaribu kusema ni kwamba tume ya KHRC ni kama sauti ya yule mtu ambaye ni mnyonge. Yeah. You speak on their behalf. Yeah. Okay. Asante sana kutuweka sawa kuhusiana na swala nzima la kura za mchujo ambazo wakati fulani watu wengi walilalamika kwamba hazikuweza kufanyika kwa njia. Yes. Ya uwazi. Na kama kuna tume ambayo inaweza kuwasaidia, linakuwa ni afueni kwao pia. Kabisa. Yes. Tukiachana na hayo na kuangazia swala nzima kuhusiana na masuala ya vijana na ajira. Hapa nchini sasa hivi kuna hilo tatizo ambapo unapata kwa kuna vijana wengi ambao wengine wao wamesoma, wamehitimu na taaluma tofauti tofauti, lakini hakuna ajira. Nyinyi kama tume ya kutetea haki za kibinadamu, pengine nafasi yenu ni gani, ama mnashughulika vipi kuhusiana na masuala ya vijana na ajira? Vijana na ajira, majukumu yetu kama mashirika ni kuwapea elimu, wachue ni kinzi kani watakaba chimutu kimaisha. Kumpano saa ni wakati wa siasa, na vijana wengi wamena idol, alafu wana siasa wanawatumia vipaya, wanawapa pesa kidogo, vijana wanadewa. Sasa wanaimba wimbo wao. Okay, inapofika mwisho siku mfano kura imekamilika, wanasiasa wamechukua nafasi zao, wameenda, wanaacha hao vijana tu hawana namna. So tunasema ya kwamba lazima tuwachale hao vijana, tutafute njia mwafaka.
kinzikani au vijana wetu ambao walisoma hawana biparua watakimudu kimaisha. Mm-hmm. Sio kwamba watakemea wanasiasa, wanasiasa wanaotumia vibaya, wanawapa shilingi 50 mm-hmm. kufanya mambo isiyofaa. Yes. Yeah. Okay. Asante sana. Kwa hivyo wale vijana wanatumika labda kwa njia ambayo haifai. Nyinyi mna una wito gani kwao? Mwito kwa vijana, saa hii siasa imechacha. Kuna wale watu ambao wanasendwa na pesa mingi watakucha. Mm-hmm. Ningependa tu kuambia vijana kwamba hakika wakati huu tuangalie maisha ya mbele, kesho namna gani. Because hawa ni sasa wanapokuja wanakuwa nafasi na wanaenda, wanaacha vijana hawana namna, inakuwa ni shida. Yes. So ningependa vijana wajue kwamba maisha ya usoni yako mbegani mwao, ni wajali kinzikani. Afadhali hata kama unakuchukua mtu, wachukue yule ambao wanachua hakika atawekea nafasi nzuri ili kwamba apate ajira ndipo sopasi kujiendeleza. Maana kuna jamii inayotegemea. Tukisema kwamba tunategemea mambo ya siasa, iko mfano siasa itaisha na wanaenda na wanapaki, hivyo hakika sio vizuri. Wakati kijana labda amepata changamoto hapo nje, kumekuwa na tatizo, labda mwanasiasa fulani amekuja akaweza, manake changamoto ni nyingi, akaja akasema kwamba nawapa shilingi 200 200 alafu mtakuwa mnanichagua. Hiyo ni kinyume cha sheria, yeah. Tunavyozungumza. Na labda kijana huyo, labda maafisa wenu, labda tuseme Wakenya ni wengi na maafisa hawatafikia kila mtu. Yeah. Na kuna kijana ama kuna mtu yeyote pale nje mwananchi ambaye ana lalama labda na angependa kufikia ofisi zenu na hawezi zifikia, ama anataka kuzungumza na nyinyi. Je, kuna njia ya anything communication channel ambayo yafaa afanye, labda na simu ama ujumbe mfupi, ama itabidi ongoje maafisa kuwafikia? Ya yule nilisema mbele ndiko mashinani, naopa uyamupa ile all through. Yes. Kila wakati nafikia vijana hata kule nyumbani nakutana nao wakiwa na mambo yao wanatuambia na tunayachukua. So what na wadilia mkazo kwamba mkitaka mfanye vizuri, kama mna shida yote mchunge pamoja kama jamii, muongee kwa sauti kama vijana, mtasikizwa. Na pengine vijana hawa mnakutana nao wakiwa kwa vikundi fulani ama ni vipi? Mnakutana nao na pengine mnakutana nao kwa njia ipi ndipo sampeane hizi habari ambazo mko nazo kuhusiana na masuala ya vijana na swala nzima la ajira? Kuna wakati huwa tuna mabaraza kupitia kwa administration ma chiefs, ama mkutano ya makanisa, huwa tunapata kipali, tunawaelezea ili wajue haki zao, wajue ni wapi wataenda kwa njia mzuri, ili kwamba wapate kutimisiwa yale mahitaji ambayo inawakumba. Pengine kuna baadhi ya vijana ambao hawajawahi kutana na nyinyi ama kutana na maafisa kutoka katika tume hii. Yes. Pengine unaweza waeleza vipi, ni vipi watawapata ndiposa wakaweze kusikiza kutoka kwenyu? Pengine watawapata vipi? Manake kuna najua kuna baadhi ya vijana ambao wako huku nje lakini hawajui kuwa kuna tume ambayo huenda ina habari njema kwao. Na hii mambo ya advocacy tulianza 2004 na imechukua muda, kwa hivyo tunajulikana. Kwa mfano ukikuja hapo Ngavira, soko la Ngavira along kambi Mwanza West Kenya Road, kuna afisi pale hapo ndio coordinator nafanya kazi. Tumefunga mahali pale, hata wamama ambao wanashida za kifamilia, mama vijana yatima, mama wachane wanakuja pale. So kupitia kwa hiyo movement, most youth wanajua kwamba tuko mahali pale. Na wakiwa na shida wanakuja, because sisi shirika letu hailipishi pesa. Tunawapea legal advice. Na kama kumezidi sana, tuna consult from the head office. Kama kuna msaada zaidi ambayo inahitajika, consult head office. Alafu wanawasaidia tu mtu anaweza kuwa amezulumiwa, mama ama kijana amezulumiwa. Pia kupitia kwa ile shirika tuna propono lawyers wale ambao wanakitolea kufanya kesi kwa malipo kidogo, ili kwamba wasaidie wale ambao hawachiwezi. Shirika huwa linaengage hao watu kupitia kwa lawyer ambao tunasema. Yeah. Okay, labda mmeweza kufikisha kesi mahakamani mara kadhaa. Na Wakenya wengi kwa hasa vijana wanaogopa sana mahakamani. Wanasema kwamba kuna mtu ambaye akifika anasema nikifika mahakamani hata kama nakwenda kama shahidi anaogopa sana, anaona kwamba atakamatwa atawekwa ndani. Manake kuna ile watu wanaogopa court, watu wanaogopa mahakama. Yes. Na ama labda kuna ile intimidation
mtu amedhulumiwa lakini anaogopa kwamba akiripoti huenda yule aliyemdhulumu akamtesa zaidi. Na vile vile baadhi ya wale waathiriwa pengine kunatokea tukio mahali kuna wale watu ambao wana habari kuhusiana na tukio hilo. Pengine tukio la mauaji wana habari kuwa fulani ndiye alihusika lakini wanaogopa kupeana habari hiyo kwa wazi. Nyinyi watu kama hawa wakishaleta ripoti kwenu na tuseme hawataki muwatambue, mnawalinda namna gani? Unajua mahakama uwe ni sudisha la mwisho. Kuna chamba ambalo zatokea kikwa chami kwa familia. Na wakiwana ya kwamba watasudisha kwa njia ambayo ni ya amani, ili kwamba usia na mikokoro uwa tupingani. Lakini kuna mambo mingine ambayo ni zaidi, kumfano vifo vile mesema ujanao mwingine, hiyo sasa uwa iko juu ya sisi. Yes. Labda sheria inachukua mkondo wake alafu uamuzi natoka kulingana na kesi vile ilivyo. Na labda kuna mtu ambaye atahisi kwamba kuna some kind of intimidation. Kwamba nikitoa ushahidi huu, yule ambaye nimetoa ushahidi dhidi yake atakuwa ananitisha. Mtu kama huyu nyinyi mnahakikisha analindwa namna gani ili kwamba asije akatishwe zaidi? Shirika liko tayari kuwatetea watu kama hao. Kama kweli ana ushahidi ya kutosha na anaona kwamba maisha yake yako hatarini, anaofia kitu cha fulani. Naam. Tuna konsali head office. Alafu wanapeana ushauri mwelekeo. Okay. Yeah. Asante sana. Huyu ni Saul Kakai ambaye yuko ndani ya studio zetu. Zungumzia tu masuala swala nzima kutoka tume ya kutetea haki za kibinadamu Kenya Human Rights Commission KHRC. Yes. Na anatuweka tu sawa kuhusiana na jinsi ambavyo wanaendesha mambo yao na jinsi ambavyo wana huduma ama tume hii inaweza kuwasaidia wananchi na vijana kuelewa haki zao ni zipi. Yes. Vipi wanavyoweza kujielekeza katika jamii hasa wakati changamoto za hapa na pale zinainuka. Tutakuwa tunapunga hewa kifupi kisha tukirejea tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu. Kumbuka tutakuwa tunaangazia suala la elimu ya umma, uhamasisho kwa umma, na vile vile tutakuwa tunaangazia tu general governance. Yes, baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa tunarejea. Naitwa Linda Wafula Dulu, ukipenda binti Bashasha. Caleb Kiseboli aka Kisa Junior. Sol Kakai. Je, wajua kwamba unaweza kukomesha ukiukaji wa haki za kibinadamu kama vile ubakaji, uhalifu, ufisadi, ubaguzi, mauaji na vitisho wakati wowote kwa kutuma ripoti kwa nambari 22582 katika tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC? Linda haki zako. Asiye na ufisadi, yuko wapi yule kiongozi asiye mwaga damu? Yuko wapi yule kiongozi asiye na ukabila? Yuko wapi yule kiongozi asiye na ubinafsi? Yuko wapi yule kiongozi anayempenda Mungu? Ni nani atakaye kombo wa Kenya? Ni nani atakaye kombo wa Kenya? Ni nani atakaye kombo wa Kenya? Ni nani, ni nani, ni nani atakaye kombo wa Kenya? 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 Yule kiongozi ya watete wajane? Yuko wapi yule kiongozi ya watete wale mavu? Yuko wapi yule kiongozi? Dakika zikiwa zimekatika 28, msikilizaji, ni baada ya saa 2 tungali ndani ya mazungumzo katika awamu hii, msikilizaji. Siku ikiwa ni ya Ijumaa ndani ya Wekaweka Friday, tarehe 26 mwezi Mei mwaka 2017. Yes, na bila shaka uko ndani ya Radio Mambo ikiwa ni station ya kaunti yako. Studioni tukiwa naye afisa
anayeshirikiana na tume kutetea haki za kibinadamu KHRC akitoka tu sawa kuhusiana na haki za kibinadamu, haki yako kama Mkenya ama yes, haki wewe kama binadamu. Anajulikana kama Bwana Saul Kakai ambaye tu yuko nasi hapa. Na tutakuwa tunaangazia swala la uhamasisho wa umma kuhusiana na swala zima la uchaguzi. Manake tumeona kwamba kumekuweko na chaguzi za mchujo za vyama, kwa yes, kuwa na uandikishaji wa wapiga kura. Saa hii tuko katika ile hali ya kudhibitisha ile orodha, kama uko kwa ile orodha, na baadaye mwezi wa nane tutakuwa na uchaguzi mkuu. Kabisa. Kwa hivyo anazungumza kuhusiana na uhamasisho wa umma tu, unajua ni vipi wewe kama Mkenya wakati ambapo uchaguzi unakaribia yafaa kujiendesha kivipi. Naam, ikizingatiwa kwamba kuhamasishwa kwa umma ni haki pia. Kama hatujakosea Bwana Kakai. Haki ya umma kuweza kuhamasishwa kuhusiana na jambo lolote ambalo linamwathiri. Yaani kupata habari hizo. Yes. Ya ni muhimu. Kuhusu information is power. Na wakati mtu ako informed hawezi kosea kwa njia yoyote. Kwa mfano saa hii tunapoangalia mambo ya siasa, tuna msimuko wa siasa, tuna miungano imekucha, yes, NASA na Jubilee. But then hao watu ni msimuko tu, ni euphoria, upepo ambayo inapuma. Uwezi jua katika hali ya upepo kupuma, uwezi jua umepepa kasi ya aina gani. So ni jukumu la mpiga kura ajue kwamba kura ni sauti yake. Akiwa na kura anaweza kufanya uamuzi ulio busara, aweke viongozi ambao wanatakana in place. So nasema kwamba itakuwa vizuri kama mpiga kura ataangalia, asimaki asuna vyama, tuna NASA, tuna Jubilee, uangalie katika hii vyama hii ni nani atafanya kazi gani. Ukipata kiongozi ambaye ni mzuri kuliko uangalie chama, msumuko vyama, NASA, Jubilee, ukipata ni mtu na au ni mtu ambaye unamjua anaweza kufanya kazi vizuri. Mimi naona ni vizuri kuliko upike tu kwa sababu nisikia ni vyama. NASA, Jubilee ni vyama vizito, nasikika. Lakini baada ya kura kukamilika tarehe 9 tuseme mwezi wa 8, hutaona vyama, utaona mtu individual. So kama umeweka tuseme ni MC ambaye si mtu ambaye competent, kama ni mpunge mtu ambaye sio competent, kama ni governor, senator, women rep, na mtu ambaye sio competent, utapata kwamba hakika utakuwa umepoteza. Because huku lenga mtu, ulilenga chama. So ningependa wapiga kura wajue kwamba ukipikia mtu kura ambaye ni mtu ambaye anaweza kufanya mambo mazuri, aleta maendeleo, ni vizuri kuliko kuzingatia mambo ya chama. Okay, ikizingatiwa kwamba wakati ambapo Wakenya wamekuwa wakijiandikisha kama wapiga kura, ile second phase ya mass voter registration, kulikuwa na malalamishi kutoka kwa baadhi ya watu na mashirika kwamba kazi ya kuhamasisha Wakenya kujiandikisha kama wapiga kura ilikuwa imeachiwa vyama na miungano. Ungepata kwamba wanasiasa wanafanya rallies kuhamasisha watu kujiandikisha kama wapiga kura, ile hali hili ni jukumu la serikali. Kauli yako ipi? Hapo ni sana kupalia na wewe ndugu yangu. Tumetembea tukaona vile hata nomination imekuwa ikiendelea, kumekuwa na shida. Kwa mfano hizi vyama vingine kando na Jubilee, utapata kwamba watu wenyewe wanakisimamia. Hata kama ni kuandikisha watu, utapata registers wenyewe. Lakini nimekuwa Mumias East wakati wa primary za Jubilee. Yes. Hakika niliona kama hiyo kasi ilikuwa nzuri, wako na official documentations, vitabu zao zinaonekana, registers. Hata observer kuna mali ana sign kwamba hakika uchaguzi ama process imekuwa kwa njia nzuri. Compared to other bodies. Tumekuwa hata na administration, kuna mali nilienda mini polling station nikakuta chief na akaniambia sisi tunafanya kazi kwa sababu tumekuwa engaged. Yes. Vyama vingine havikutambua sisi. That is why we kept up. So ningependa tukitaka tufanye vizuri, we must have official documents. Tuwe na register kamili. Asa ningependekeza kwamba iwe ni IBC. Haijalishi ni chama gani, because IBC ita damning record ambazo ni watu wapiga kura. Yes. Kuliko watu wanakuja na defective registers. Kwa mfano ile ambayo tulikuwa nayo ile siku ya 2013. Ambapo kwa hiyo register kuna majina ya watu ambao hata hawako walikufa. Naam. Sasa
hiyo inaweza leta shida. Because unapata kita yule mtu ambaye amealikufa kitambo na hiyo haijakuwa updated, mtu anaweza kukicha challenge kwamba imekuacha huyu mtu labda mpiku kura. Such a thing cannot be spirit. So ningependa kwamba tukitaka tufanye vizuri tuondoe mambo ya vilio kwamba ni umeonewa. Kama tungekuwa na genuine registers na itambulike tukiwa ni voters wangapi wanapika kura. Because that time watu walikuwa wanapika repeatedly. Mtu anaenda anarudi. Alafu pia anapiga kwa chama cha ODM, atakwenda kupiga chama cha Jubilee, atakwenda kupiga chama cha Wiper for Kenya vile. Sasa yeah, because hao wanapanga leo na kesho nao wengine. Uwezi kujua nani alipata bed jana, nani alikuja leo. Sasa katika hiyo hali walikuwa wanasaidiana. So wale ambao wanakuja weak candidates wakifika kwa actual election wanakuwa easily trounced. Sasa kuna watu ambao ni wazuri lakini wamepoteza kwa nomination kwa sababu they were fought against. Watu waliungana kuangusha. Pengine kulingana na wewe kama afisa kutoka katika tume hii ya KHRC, unahisi kuwa uhamasisho ulifanyika wa kutosha katika ama kabla ya kura za mchujo, ama kulingana na kauli yako inakuwa vipi, na pengine ni nini ambacho kinafaa kufanyika zaidi ili kusitokee hali ya sintofahamu? Manake ukumbuka kwa wakati wa kura za mchujo kulitokea na baadhi ya yani kulitokea na vurugu katika vyama tofauti tofauti kuhusiana na zoezi nzima. Unahisi kuwa uhamasisho ulifanyika wa kutosha? Na kama hukufanyika wa kutosha, pengine ni makakati ipi ambayo imewekwa kuhakikisha kuwa wakati wa zoezi la uchaguzi mkuu wa Kenya wote wanahamasishwa vyema kuhusiana na zoezi nzima? Ya mimi binafsi naona kwamba uhamasisho haukuwa. In fact, kwa recommendation ambayo nimeandika kwa office, nimesema kwamba this need for civic education. So we are even engaging our institution kwamba tukiwa na nafasi na tuwe na some funding tupeane civic education between now and kabla ya uchaguzi, ili kwamba watu wachue. The entire government should also engage itself in the process. Waone kwamba watu wamepata civic education ndio wachue nini watafanya mwisho wa siku. Kwa nini nisema hivi? Unapoangalia nilienda hata Shinyalo. Shinyalo sahi mambo ya NP imekuwa na shida. Ukienda kwa ground kuna mtu ambaye watu wanataka. Na sitting na NP anasema kwamba hapana, huyu ambaye wanamtaka sio yeye, because yeye ni foreigner, ameingia kwa chama ya yetu, sio mwanachama. Sheria inasema kwamba ukiwa ndaku sana kwa badi ukae 6 months then uingie kwa ingine, you will be allowed to contest. Lakini yeye anasema kwamba kwa sababu huyu labda miezi sita haikupita, ni kama amekuwa foreigner. Na most people vile grand navyoona ni kama wanataka yeye. So hiyo ni shida. Sasa hii hata mambo yuko ingali pending. Sikii wataimana sana mna gani. Because wali repeat hiyo uchakusi. Wakabereka kotini. Sai siwezi kuwa imefika wapi. Lakini ground ina mambo yake pia. Over the issue. Na pengine basi ni mikakati ipi ambayo mnaeka kuhakikisha kuwa kabla uchaguzi mkuu nyinyi kama shirika la kutetea haki za kibinadamu mnahamasisha watu ipasavyo kabla ya zoezi hilo? Nilikuwa nimesema nimetuliwa tumewaandikia. Sasa tunaongoja reaction. Ukisema kwamba program yanzo wakati fulani, we are very making the ground kusaidia niyo cast uone kwamba kila mtu amehamasishwa. Sawa sawa. Zina katika dakika 37 baada ya 2 asubuhi saa za Afrika Mashariki, tukiwa moja kwa moja na afisa anayeshirikiana na tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC akiweza kukuweka sawa kuhusiana na haki za kibinadamu. Labda muda usiokuwa mrefu Linda, tutakuwa tunafungulia laini za simu. Msikilizaji labda ana swali ama ana mchango kuhusiana na shughuli nzima ambayo tunaishughulikia asubuhi ya leo. Kwa hivyo nafungulia laini za simu tulipe bills kifupi tu, kisha nitakuwa nafungulia laini za simu tupeane namba hewani. Ndipo sasa tukirejea tuwe tunapokea tu simu. 0702503460 ama 0702503738. Unaweza angalia pia ukurasa wa Facebook Radio Mambo 91.7 FM na Twitter at Radio Mambo 917 FM. Uliza swali ambalo wenda unahisi kuwa linakuchoma sana, maana kumbuka tunaye mtaalam ambaye ni afisa wa KHRC Bwana Sol Kakai hapa studioni. Naitwa Linda Wafula Dulu kipenda binti Bashasha. Caleb Kisabuli aka Kisajuni. Mgeni wetu anajulikana Sol kama Sol Kakai. Je, wajua kwamba unaweza kukomesha ukiukaji wa haki za kibinadamu kama vile ubakaji,
uhalifu, ufisadi, ubaguzi, mauaji na vitisho wakati wowote kwa kutuma ripoti kwa nambari 22582 katika tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC. Linda haki zako. Pengine ni atoli, mimi sijui. Pengine ni kibaki, mimi sijui. Pengine ni Raila, mimi sijui. Pengine ni Kalonzo, mimi sijui. Pengine ni Karua, mimi sijui. Pengine ni Baba Jimmy, mimi sijui. Pengine ni Franco, mimi sijui. Pengine Bishop Umagi, mimi sijui. Pengine ni Magambo, mimi sijui. Pengine ni Uhuru, mimi sijui. Pengine ni Ruto, mimi sijui. Ni nani? Ni nani? Kabisa kabisa. 40 zikiwa ndizo zimekatika dakika baada ya saa 2, msikilizaji, tumerejea kupokea simu yako. Kwenye laini za simu ambazo ziko wazi kabisa, mgeni yuko hapa studioni tayari kujibu na kushughulikia swali lako. Iwapo kuna swali ambalo nakukanganya, ungependa kujua kuhusiana na swala nzima la haki za kibinadamu, uko huru kuuliza. Radio Mambo. Hello, ndio tunapata yako. Salama sana. Salamia huyo mkeni. Asante msikilizaji. Hello. Hello Radio Mambo. Kidogo tumeweza kumpoteza huyo, lakini shukran sana kwa simu yako. 0702503460. Ama 0702503738. Kuna jamaa fulani hapa kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambaye anasema anaitwa Freddy Tobias tokea Mufindi Ilasa. Anasema kwamba yeye anaona kwamba wanaotetewa ni asilimia ndogo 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 sana. Anasema kwamba watu wanadhulumiwa, lakini wanaotetewa ni asilimia ndogo ndogo sana. Okay, ni swali ambalo atakuwa analishughulikia. Radio Mambo. Halo, ndio hapa pale yako. Salama. Ni kama network inanikata, lakini nimerejea huyu Robert nimetoka hapa Chekulo. Yes. Sasa umeleta kipindi kizuri sana, wacha nichangie hiyo mada. Yes. Mimi naulizia afisa huyu. Kwa kama saa hii kuna wakati ya siasa, na namuulizia ita watatumia mbinu gani kama mwanasiasa mwenye anachochea mwingine ama mwenye analeta furuku, watachukua hatua gani ama wataishughulikiaje hiyo mada? Asante, tuendelee mbele. Robert nimetoka hapa Chekulo. Asante sana. Ameuliza swali nzuri hilo. Tuyazungumzie maswali haya mawili ndiposa tuendelee kupokea simu zaidi. Kuna yule msikilizaji ambaye ameuliza kuwa kwenye ukurasa wa Facebook ya kwamba wanaotendewa wanaotetewa ni wachache ikilinganisha na asilimia watu ambao pengine wanadhulumiwa kwa njia moja au nyingine. Hasa huenda ikawa ni kweli ama si kweli kulingana na wewe? Hapo ni kweli. Sababu ni kwamba kuna watu wengi ambao wanadhulumiwa lakini hawaripoti. Unajua usipo report umedhulumiwa na unanyamaza. Yes. Inakuwa ni vikumu. Na wale ambao wanajitokeza wanashukulikiwa. Hao ambao hawaongei wanadhulumiwa na unanyamaza, huwa wanaokopa kuangazia haya mambo ama kujitokeza waeleze ni kinzi kani wamesulumiwa. Kwa mfano dhuluma iko hata kwa watoto wanasulumiwa. Kuna mtoto labda alikuwa raped, mtoto mjanga. Na wazazi wanakubaliana local arrangements kwamba tuelewane. Na sisi kama shirika tunasema kwa mambo kama haya, dhuluma dhidi ya watoto, mtoto amenakisiwa, lazima mambo kama haya yangasiwe, iwekwe hadharani. Wakati wanaelewana kinyumbani, sisi kama shirika tunakuwa na wakati mkubwa. Hatuwezi kuwa ni jambo kama limetokea. Na unapojitokeza na ukieleze, tunatua ambazo tunachukua. Sasa nisema hapo mbeleni, tuna liko
tumepeana legal advice, tuna shirika ambalo tunaweza kuengage hata kama hutuwezi kusaidia ili kwamba tunake follow up tuhakikishe kwamba haya mambo tu ambayo umepitia ndani imefuatiliwa mpaka mwisho. Kwa hivyo mtu anapotaka kuripoti dhulma kama hizo ama visa kama hivyo, anafaa anatembelea afisi gani? Manake unaweza pata pengine kuna mtu ambaye yuko pale nyumbani pale mashinani kabisa hata hajui afisi atazipata vipi. Pengine process ama utaratibu ni upi ndipo akaweze kufikia afisi zenu na akaweze kupeana ripoti yake pale? Process ni rahisi tu, kwa mfano mimi na my contact number. Akichukua simu yangu na nipikie, au link to my coordinator, because tuna watu Kinyalu, kuna mwakilishi Ikolomani, Burambi and Malava. So kuna wakilishi huko chile kidogo kule nini kule Kinyalu, kuna mwakilishi kule Ikolomani, Malava na kwingineko. Kuna wakilishi. Ni enzi za simu. Pia kuna nambari ambayo inatumika na KHRC. Unatuma ujumbe mfupi, labda umetulumiwa na labda ofisi labda iko kilomita moja na kutembea tatizo ama pengine unakutoka ujui afisi kwa haujui pengine ipo. Nambari hiyo ya SMS unapiga nambari 22582. Unatuma pale ujumbe wako, unasema kwamba mimi nimedhulumiwa, kisa kama hiki na hiki kimeweza kutokea. Alafu wanachukua tume hii inachukua hatua kutokea pale. Okay, kuna msikilizaji anajulikana kama Robert Simiyu kutoka Chekula, ameweza kuuliza ni mbinu gani nyinyi kama tume mnayotumia kukabiliana na wanasiasa ambao wanadhulumu haki za mwananchi, ama vile vile wale wanasiasa ambao pengine kidogo wanafanya mambo maadili yao si sawa. Maadili yao si sawa katika jamii. Hatua zipi ambazo nyinyi mnawachukulia na ni mbinu ipi ambayo mnatumia kuwachukulia hatua wanasiasa kama hao? Wanasiasa kama hao sio sisi pekee kama shirika, baada serikali inasema kwamba ukikosea mtu maongezi ambayo ni hate speech, it amounts to being killed. Kwa hiyo watu kama hao, kando na shirika sisi wenyewe, hata serikali inasema kwamba haiwezi kufumilia watu kama hao. So sisi kama shirika tunaandika na tunapeleka kwa ofisi. Alafu with evidence watu kama hao wanaweza kuengage na waulizwe ni nini kiliendelea. Ikiwezekana kama mwana sasa anaweza hata kusimamishwa asiwanie wasifa yote ambaye alikuwa amekusikia. Okay. Asante sana. Dakika zinakatika 46 baada ya saa 2. Saa zikiwa za Afrika Mashariki. Hii ni Radio Mambo Station ya kaunti yako, kipindi kikiwa ni Amka Twende. Lakini tukiweza kuungana naye afisa kutoka anayeshirikiana na tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC, akiweza kutoka sawa kuhusiana na haki za Mkenya na haki ambazo ama zikikiukwa, unaweza kupeana ripoti halafu shirika litakuwa linachukulia pale. Manake wengi ambao wanadhulumiwa kweli linda ni watu ambao labda hawajiwezi katika jamii, na shirika hili liko hapa ili likaweze kukusaidia wewe kama mwananchi. Kumbuka iwapo bado una swali, laini za simu zingali wazi kuuliza swali lako. Unauliza swali kisha litakuwa linashughulikiwa na bwana Sol. Kakai, ni kuulize swali. Pengine kukatokea na hali haki ya mtu imeza kudhulumiwa katika sehemu fulani, na pengine mimi tu ni rafiki tu, mimi ni jirani tu, pengine sihusiki sana na yule ambaye ameza kuathirika. Je, ni nani ambao mnachukua ripoti zama pengine zile lalama mnachukua kwa watu fulani fulani, ama mtu yote ana haki ya kuenda kuripoti kule kisa ambacho anaona kwa haki ya mtu inadhulumiwa? Huwa tunasema unajua kirani yako ndio anajua shida ambayo unapitia ndani. So kirani akisikia kwamba unapitia makumu na haelezi, yeye pia atakuwa sio mtu mzuri. Ana uhuru kama mpata habari yote na ana ushahidi, ache kwetu atueleze. Kwa sababu asa sana wale ambao wanadhulumiwa huwa wanaokopa zingine. Lakini wewe kama ni kirani na umeona labda mtu anahangaishwa hata aende shule soni, such a cases, wewe kama kirani mwema ukitokeze na ulete kwetu, tutahandle hiyo mada kwa njia nzuri, alafu tuone ni wapi itafikia. Okay. Naam. Swali tuzamie labda swala jingine, swala la uongozi. Yes. Ama governance. Yeah. Nafasi yenu ni ipi kwa uongozi? Uongozi sisi kama shirika nasema kwamba tunaunga mkono kama umeperform. Unafanya kazi mzuri, tunawaambia okay, umefanya kazi mzuri. Na kama hawajaperform huwa tunyamazi. Huwa tunawaambia hii haitoshi. Hata kuna wakati tunaenda kwa streets tunawaambia no, this hamjafanya kazi. Wale ambao wameperform tunawapea bendera ya heshima zao kwa sababu wameperform. Wale ambao hawajafanya vizuri tunawaambia hamjafanya, tena condemn. So that mtu akiwa in leadership akumbuke ni wapi alipotea, ni wapi alikosea na apatilishe. Okay. Na katiba, labda katiba ama sheria ya Kenya inawaweka wapi nyinyi kama shirika?
shirika la KHRC. Katiba imewapa nguvu gani na iwapo mnalindwa kikatiba pia? Yes. Yeah. Katiba unapoangalia chapter 4 Bill of Rights. Hapo ndio linapatikana. Yes. Kikosi inasungumusia juu ya haki za mtu. Kwa hiyo serikali na haya mashirika ni kama tunafanya kazi pamoja. So kwa sababu ya hii kipengele chapter 4 Bill of Rights inatuweka mahali pasuri, tunasikika. Hapo mbeleni haikuwa tulikuwa na shida. Serikali iliona kama wapinzani, lakini tumefika mahali tumeelewana katika kutenda kazi. Kwa sababu tunafanya kazi vizuri, nawaambia mnafanya kazi nzuri. Kama tuna dhuluma, when they condemn we also condemn. Yes. So tuna fanya kazi nao vizuri. Wanatambua. Okay, kuna msikilizaji anapiga simu hapa. Radio Mambo. Nani nyoro? Hello Radio Mambo. Radio Mambo, hello. Sasa alikuwa bado anajipanga. Angali kwenye story zake na anapiga simu hapa. Lakini nakubalika. Radio Mambo, hello. Hello Radio Mambo. Yes. Habari ya mgeni? Nzuri. Nimefurahia sana uzeni wako katika radio. Asante madam. Mimi ni mwingine ambaye nimekuwa na uchungu na mambo ambayo imenifika siku ya jana. Yes. Tulikuwa na kijana yangu siku moja akakuja kuchukuliwa kwa boma na kijana mwingine na panga. Akasema ya kwamba amemuibia sola. Tukatafuta hiyo maneno, tukatafuta ushahidi au kupatikana. Wakati ushahidi, wakati tuliona tukisema kwamba wacha tuende tuchunguze tuone. Tukapata ya kwamba sola imepatikana na imepatikana mahali pengine. Sasa wakati nimefuata tumeenda jana nikawashtaki kwa mkazi, nikapeleka hiyo kesi kwa mkaza. Hiyo kesi wameifanya tu tarata, wameipiga tu tarata wakalazimisha tu msamaha iweko. Lakini kwa moyo wangu nilisikia uchungu, kwa sababu wataka kufunga kijana, wataka wanasema wamupike. Nikaona uchungu. Lakini wakati nimeenda kufanya kesi tena, au watu wa kijiji hicho wakafanya tu mambo ya ukora ukora, wakamaliza hiyo kesi. Pengine tueleze wewe ni nani, kutoka wapi mami? Mimi ni Evelyn Ngiara kutoka Lugari Mfuto. Okay. Kwa hivyo nimesikia uchungu, nimetaka usaidizi. Okay. Okay. Asante sana. Asante. Labda utakuwa unampa mwelekeo. Yeah. Asante. Manake wajua kuwekea mtu lawama za wizi kidogo ni jina limeweza kuharibiwa. Pengine hapo ni kama haki zake zimeweza kudhulumiwa. Yeah. Utaratibu ni upi ambao mama anafaa kufuata? Sasa utaratibu huyu mama, ikiwa kweli wameketi na wamekubaliana na ametosheka. Because mkasa ni jamii ambayo inalinda watu mashinani. Yes. Kama anaona kwamba hajatosheka, kuna hatua za kiserikali ambazo anazochukua. Anaweza enda kotini. Ama atafute sisi tuongee naye. Tujue ana uwezo gani. Kama anajua kwamba ni jamii ambayo anakaa pamoja na wanaweza kuelewana, na iwe hivyo. Na kama anajua kwamba kweli kijana amekuwa offended na nataka afidiwe. Kuna njia ambazo tunaweza tumia alafu afanye. Manake amesema kwamba yale mambo ya msamaha yaliharakishwa, ilikuwa ni kama msamaha wa lazima na hajaridhishwa na hatua ile. Ya tunasema kwamba unajua hata wale watawala mitahani, tumewaambia kwamba msiharakishe kuleta msamaha. Kama kuna msamaha, lazima tusikize sehemu zote mbili. Tukiwa shida iko wapi na ule uamuzi ambao unatokea. Huyu mlalamisha anakubaliana nayo ama ni kulazimisha? Uwe uamuzi ambao utaridhisha pande zote. Pande zote. Okay. Because at the end of the day, hatungependa tuwaache watu kama wamekosana kabisa. Wanataka amani ipatikane. Okay. Yeah. Naona dakika zimesalia nane itimie saa tatu. Ambapo tutakuwa tunatamatisha mazungumzo yetu. Yes. Kuna jamaa fulani hapa anasema asilimia ni ndogo. Pia anazungumzia swala la asilimia. Anasema asilimia ni ndogo sana ya watu ambao wanaripoti visa, hasa matendo ya ubakaji. Manake mtu anajua kwamba wakati ambapo utaripoti kisa cha ubakaji, labda jamii itaniona namna gani, watu wataniangalia namna gani, watu kama hao mnawahimiza namna gani, manake amedhulumiwa. Lakini anajua kwamba leo nikaenda nika labda tukafikishana kotini ama nikapeleka kwa shirika kama KHRC, labda nitaja kujulikana kwamba mtu fulani aliweza kufanywa tendo kama hili. Na inakuwa ni aibu, anaona kwamba ni aibu katika jamii. Mtu kama huyu unaweza kumwambia namna gani? Sasa mtu kama huyu, ushauri wangu ni kwamba sisi kama shirika
chamba kama hilo na chuo kwamba huwa nafanya muda anakuwa traumatized. Yes. Huwa tunasema kwamba tukae na huyo mtu at a private place tukupaliana aeleze vile kulikuwa na information hiyo huwa tuto nje tunai conceal. Tunamkai tunamadvise alafu tunamcounsel. Ili kwamba asione kama ametengwa na jamii. Yenyewe ni jambo la aibu, ni jambo mbaya na huwa linatokea wakati mkuu because linakuja wakati ambapo muda hakutarajia. Na sio kwamba wanakubaliana. Analazimishwa. So katika hiyo hali yule ambaye amelazimisha lazima tukue na njia, tutafuta njia kani takapofadhilisha hilo jambo. Okay. Na yule mhusika hatuwezi kumpublish au kutuweka kwa magazeti na kuweka wazi. Kuna bana kiasi. Na pengine kukatokea hali mtu amedhulumiwa haki zake, alafu unapata pengine tuseme ni haki za mtoto zimeweza kudhulumiwa na wazazi wakaja wakaketi chini wakaelewana wakasuluhisha mambo kama hayo. Nakumbuka maybe ni shida ambayo italeta pengine shida ya kudumu katika maisha ya mtoto ama athari za kudumu, permanent problems. Pengine na wamekubaliana nyumbani pale kama jamii, pengine yule mhusika ambaye aliweza kuhusika katika kumdhulumu huyu mtoto wameelewana na wazazi wake. Je, nyinyi kama shirika, kesi kama hiyo ikiwafikia, pengine kuna jirani mahali naye ameangalia na ameonelea pana mtoto huyu haki zake zimeweza kudhulumiwa, alete taarifa hiyo kwenyu, mnaingilia kati ama mtasema juu jamii iliweza kusuluhisha na kuna amani mahali pale, sisi hatuingili? Huwa tunaingilia kati. Hata saa hii kumpano wazee wa mitaa, chief, asante chief, unachua kuna mambo ingine ambayo wesulishwa kinyumbani. Kuna legal proceedings lazima ifikishwe mwisho. Yes. So wakifanya makosa kuna mtu msikia mtu amesulumiwa na waelewana kinyumbani, the, both two parties tunawachukua naweko mkono wa sheria. Yeah. Okay. Dakika zimesalia 5 itimie saa 3 tutakuwa tunaondoka msikilizaji. Lakini kabla tuondoke mgeni wetu tutakuwa tunakupa tu fursa ya kipekee. Pengine useme neno lako la mwisho kwa msikilizaji na vile vile utueleze tunaweza kupata vipi wakati ambapo pengine msikilizaji anahitaji huduma zenu, atawapata vipi, atawapata wapi? Na kabla ya hapo labda kuna msikilizaji ambaye anauliza ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo? Labda tuseme kwa mfano mnataka habari, changamoto gani ambazo mnakutana nazo kama shirika? Ya, changamoto tunazo wakati wa mnataka habari fulani. Kwa mfano saa hii wakati wa uchakusi. Watu wamejipanga na vyama vyao. Vile unaweza kupata information mahali bila kipali inakuwa ni shida. Lakini nashukuru shirika kwa sababu kupitia kwa shirika hili letu, kama mimi kwa mfano ni observer. Nina accreditation card kutoka kwa IPC. Hiyo ni kipali niruhusu kuingia mahali popote kuchukua information. Hapo nyuma nyuma bila nilivyosema kwamba kabla hii sheria haijawekwa mkono na serikali ilikuwa ni shida because serikali iliona kama ni wapinzani. Lakini kwa sababu ya Bill of Rights imetuweka mahali pasuri, we access information from every office at a needed time. Wanatambua. Yeah. Okay. Ulikuwa umezungumzia swala la vijana na ambao wanahusishwa na waniaji wa viti mbalimbali na wanasiasa wanaohusisha visivyo katika shughuli ya siasa, labda wanatumiwa kuzua vurugu. Labda kauli yako ni ipi kwa vijana kama hao? Mimi kwa vijana ningependa nitoe mwito, kwa maana mimi ni mzazi na nimeona vile vijana wanahangaika. Most of them sasa ukiangalia akira ambayo wanayo ni pikipiki na baiskeli. Ambapo hiyo pikipiki ukifanya miaka 6 kwenda mbele utakuwa na madhara fulani. Ningependa vijana wetu wao waangalifu because hao namba yao ni kubwa na wanaweza fanya uamuzi wa busara. Wakae kama vijana wachamlie mambo yao. Wasije wakatanganywa na shilingi 50 alafu waweke viongozi ambao hawafai in place. Alafu wanapotea because saa hii kuna viongozi ambao wamekuja. Kuna wale ambao wanatafuta ajira. Kuna wale ambao wanatafuta kuwakilisha wananchi. Kuna wengine wamekuja. Kuna wengine wanataka kuchukua nafasi hawakae hata katika maeneo ya pengine walipize kisasi fulani. So wakati wanapewa nafasi wanapotea huwaoni paka miaka ingine mitano. So vijana wanapaki wakilia. Mwito wangu ni kwamba vijana waongee kama wa sauti moja, wafanye uamuzi wakitilia maanani maisha ya kesho. Because wakipiga kura na wapiga njia ambayo sio mzuri, waweke viongozi ambao hawatawasaidia, basi ni hao watabaki wakilia. Okay. Pengine sasa neno lako la mwisho kwa msikilizaji, manake tumesalia na muda mchache sana, dakika moja tupate kuondoka.
Neno langu la mwisho kwa wasikilizaji ni kwamba wakati wa kura umekaribia, na watakia kila laheri kwamba siasa iwe ya amani, tuwe na utulivu, na wakati wa kupiga kura, pika kura alafu uende nyumbani ungojee matokeo. Kikosi katika kali hali kupiga kura na ukae mahali pale inaleta uchochezi, na hapo ndio unasikia kwamba watu wamekosana, wamepikana, alafu tunapata habari ambazo sio nzuri. So ningependa ndio mwito kwamba wao watulivu, na kio kwamba watu watakuja na mapesa kukimbia hapa na pale, watulie, wakae kama raia wa kawaida, na wakati kifika kura waende wapike kura kwa njia ya amani. Maana kura yako ni sauti yako. Tuseme shukrani sana msikilizaji kwa mchango wako, iwapo umeuliza swali na kusalia pale pale kusikiza. Natumai kuwa umeweza kujifunza mengi kuhusiana na haki zako kama Mkenya. Kweli kabisa. Na pia tunasema asante sana kwa bwana Saul Kakai ambaye pia ametenga muda wake kuja kutuhamasisha na kutuweka sawa kuhusiana na swala nzima la haki za kibinadamu. Na labda jambo la mwisho, kama yule mama ambaye amesema kwamba ana tatizo, ama kuna mtu mwingine ambaye ana tatizo na labda kukufikia ni shida, labda kama unaweza kupeana nambari ya simu ambayo unaweza patikana ama kutumiwa ujumbe. Asante, ndapeana namba yangu ya simu. Na pia nina ya coordinator, akinipigia simu ndamniko coordinator. So my number yangu ya simu ni 07 20 yes 47 93 96. Saul Kakai. Unaweza rudia labda mara moja? 0720 47 93 96. Okay. Tuseme asante sana bwana Saul kwa muda wako. Tungali tunatangazamia mazungumzo zaidi ya wakati tunapoelekea kwa uchaguzi mkuu, ili upate kuwaweka wa Kenya sawa wanapofanya uamuzi wa kuwachagua viongozi. Kwako msikilizaji pia tuseme shukrani sana. Mchipuko wa mambo unakuja katika muda usiokuwa mrefu, na baadaye tutakuwa tunaingia katika awamu yetu ya wekaweka pari na shabiki wa wiki Kakai Mkwana ambaye tayari naambiwa shafika. You don't have to miss this wekaweka party kuanzia saa 3 hadi saa 4. Yes. Moto kama pasi. Itakuwa ni kwa muda mfupi lakini itakuwa ni ya kukumbukwa. Naitwa Lindo Afula Dulu, kipenda binti Bashasha. Caleb Kisabule aka Kisa Junior. Saul Kakai, asante kwa wakati mwema. Je, wajua kwamba unaweza kukomesha ukiukaji wa haki za kibinadamu kama vile ubakaji, uhalifu, ufisadi, ubaguzi, mauaji na vitisho wakati wowote kwa kutuma ripoti kwa nambari 22582 katika tume ya kutetea haki za kibinadamu KHRC? Linda haki zako.